Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ebana, mipango imekamilika kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba kuhusu kocha mpya ambaye anakuja kuungana na kocha Juma Mgunda kuweza kuongeza nguvu katika kikosi cha klabu ya Simba. Na hivi karibuni kikosi kinaongozwa na kocha Juma Mgunda na ameweza kushinda michezo miwili, mchezo wa kwanza wa hatua ya awali katika michuano mikubwa kabisa ya kimataifa goli mbili, lakini mchezo wa NBC Premier League pia ameshinda. Hii inadhihirisha ukubwa wake na CV yake. Juma Mgunda ni kocha bora kabisa. Lakini viongozi wa klabu ya Simba wameweza kuingia naye mkataba wa kocha wa mpito, lakini pia wameweza kuchukua jukumu la kuweza kumbakisha na kuweza kuungana na kocha mpya ambaye atakuja kuongeza nguvu na kuweza kukusanya maarifa pamoja kuipeleka Simba ambapo inastahiki, katika sehemu ambayo wataweza kuchukua vitaji vyote, lakini pia kutimiza malengo yao ya msimu huu. Lakini kubwa zaidi ni kocha huyu hapa ambaye alishawahi kufundisha klabu ya Simba, na mashabiki wa klabu ya Simba ni kama ameweza kumisi hivi kocha huyu, na inaelezwa kocha huyu yupo njiani kuweza kujiunga, na watu wengi wamekuwa kilizungumzia jambo hili la kocha huyu mpya. Na huyu si mwingine ni Patrick Hausem Uchebe, ambaye alivyokuwa na klabu ya Simba katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara aliweza kucheza michezo 48, lakini ameweza kushinda michezo 37 na kupoteza michezo 4 na sare 7. Lakini pia idadi ya magoli ambayo wachezaji aliyokuwa anawafundisha amefunga ni magoli 96, na mabao alofungwa yeye aloruhusu ni mabao 18. Lakini pointi ambazo ameweza kuzikusanya ndani ya misimu hiyo ambayo alikuwepo katika klabu ya Simba ni pointi 118. Lakini ligi ya mabingwa barani Afrika aliweza kucheza michezo 14, ameshinda mechi 6, kapoteza michezo 5 na sare mechi 3, na mabao ya kufungwa mabao ya kufunga mabao 20, mabao ya kufungwa mabao 22. Lakini pia pointi ambazo ameweza kukusanya ni pointi 21. Lakini kombe la FA aliweza kucheza mchezo mmoja na ameshindwa mchezo huo huo na kuweza kupoteza na kuondoka. Hapa ameweza kuondoka na CV bora kabisa na kikosi cha klabu ya Simba, na viongozi wa klabu ya Simba wameweza kumalizana naye na anakuja kwa sasa yuko njiani. Ya bwana, subscribe.